Jasho vijangani, moyo kasi, mafundo ya tumbo, huwezi kulilia msaada. Si tu kwa koo lako ngumu sana kupumua, ila ni aibu. Hapana, hufuatwi na jini. Unazungumza hadharani, jambo ambalo wengine wanaona mbaya zaidi ya kifo. Ona, ukifa huhisi kitu. Jukwani unahisi hofu ya jukwaa. Ila wakati fulani imetubidi kunena mbele ya watu, kwa hivyo lazima kuushinda. Kwanza, elewa hofu ya jukwaa ni nini. Wanadamu, wanyama wa kijamii tulio sisi, tumeundwa kuhofia sifa. Kuzungumza kwa umma kunaweza kutishia hilo. Kabla ya hotuba unaogopa, vipi watu wakidhani mimi ni mbaya na mjinga? Hofu hiyo ya kuonekana mjinga ni athari ya tishio kutoka sehemu dhaifu ya ubongo ambayo ni ngumu kudhibiti. Ni mwitikio wa kupigana au kukimbia, mchakato kinga unaonekana katika wanyama mbalimbali, wengi wasiohutubu. Ila tuna mshirika wa busara kwa tafiti za uoga. Charles Darwin alijaribu kupigana au kukimbia kwa maonyesho ya nyoka ya London Zoo. Aliandika katika shajara yake, mapenzi yangu na sababu zilikosa nguvu dhidi ya mawazo ya hatari ambayo haijawahi kutokea. Alimalizia jibu lake lilikuwa hali ya kale isiyoathiriwa na ustaarabu. Hivyo, kwa akili yako ya kisasa ni hotuba. Kwa ubongo wako wote ulioundwa kwa kanuni za sheria ya msitu, ukiona matokeo ya uwezekano wa kutoa hotuba ni wakati wa kukimbilia maisha au kupigana. Hypothalamus yako inayojulikana kwa wanyama wote wa vertebra huchochea tezi yako ya pituitary kutoa homoni ya ACTH na kufanya tezi yako ya adrenali kurusha adrenalini kwa damu yako. Shingo na mgongo wako unatetema, unaegemea. Miguu na mikono yako hutetemeka huku misuli yako ikijiandaa kwa kushambulia. Unatoka jasho, shinikizo la damu yako linaruka, usagaji chakula unazima ili kuongeza utoaji wa virutubisho na oksijeni kwa misuli na viungo muhimu. Unapata kinywa kavu, vipepeo. Mboni zako zinapanuka, ni vigumu kusoma kitu kwa karibu, mfano maelezo yako, ila mbali ni rahisi. Ndivyo hofu ya jukwaa ifanyavyo. Je, tunakabilije? Kwanza, mtazamo. Haya yote hayamo kichwani mwako. Ni athari ya asili ya kihomoni ya mwili mzima na mfumo wa neva unaojiendesha kwenye majaribio automatiki, na genetics ina jukumu kubwa katika wasiwasi wa kijamii. John Lennon alicheza moja kwa moja mara maelfu. Kila mara litapika kabla. Baadhi ya watu wameumbwa kuhisi kuogopa zaidi kutenda hadharani. Kwa kuwa hofu ya jukwaa ni asili na haiwezi kuepukika, zingatia kile unachoweza kudhibiti. Fanya mazoezi mengi. Kimbele kwa mazingira yanayofanana na yale halisi. Zoezi la kazi yoyote huongeza ujuzi wako na kupunguza wasiwasi. Kwa hivyo, unapofikia kuzungumza mbele ya watu, unajiamini na kazi unayofanya. Steve Jobs alikariri hotuba zake kwa mamia ya saa kuanzia wiki kadhaa kabla. Ikiwa unajua unachosema, utakula nishati ya umati badala ya kuruhusu hypothalamia yako ishawishi mwili wako kuwa chakula cha mchana kwa kundi la wanyama wawindaji. Lakini jamani, hypothalamia ya vertebra imekuwa na mamilioni ya miaka kwa mazoezi zaidi yako. Kabla ya kupanda jukwani, ni wakati wa kupigana na uchafu na kudanganya ubongo wako. Nyosha mikono yako juu na pumua kwa kina. Hii huamsha hypothalamia yako kusababisha mwitikio wa utulivu. Hofu ya jukwani kwa kawaida huwa mbaya zaidi kabla ya wasilisho. Kwa hivyo chukua dakika hiyo ya mwisho kunyoosha na kupumua. Unakaribia mikrofoni, sauti safi, mwili umetulia. Hotuba yako iliyotayarishwa vyema hushawishi umati wa watu kuwa wewe ni gwiji wa haiba. Jinsi gani? Hukushinda hofu ya jukwani. Ulizoea. Na kwa ukweli kuwa haijalishi jinsi unavyoonekana kuwa mstaarabu katika sehemu ya ubongo wako, bado wewe ni hayawani. Hayawani wa kina, anayezungumza vizuri. Endelea kulisha akili yako huku ukijifunza jinsi inavyofanya kazi. Jisajili kwa kituo chetu au tazama video hizi. Ubongo wako utakushukuru.